sura hizi zilizoshuka zinazonasibishwa na Maka mara nyingi zinaelezea mambo ya akida kama tulivyosema juzi, na leo tutazungumzia katika aya tatu hizi. Aya zote hizi zinaeleza madhumuni yake, uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kuthibitisha kwamba ufufuliwa upo. Yani leo tutasoma aya zinathibitisha kwamba siku moja ikifika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufufua. Na aya ya mwanzo katika hizo tatu tutakazosoma leo zinaonyesha hilo jambo wazi kwa kutupa mifano ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi aliyoipokea moja kwa moja Abi Razin radhiallahu anhu, na ikathibitishwa katika vitabu asiha vya hadithi kwamba siku moja huyo Abu Razin aliwahi kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, kaifa yuhyi Allahu al-mauta, ewe mjumbe wa Mungu, vipi Mwenyezi Mungu ataweza kuwahui wafu, yani watu watakapokufa, kama inavyosema ipo siku Mwenyezi Mungu atawafufua tena, vipi jambo hilo Mwenyezi Mungu atafanya? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ni mwalimu, na mwalimu hasa mwalimu mzuri ni yule ambaye kwamba katika ubongo wake na hazina ya elimu yake imejaa mifano. Utakapowafundisha watu somo, baada ya kuwafundisha kaida, basi wape mifano ya somo kama lile. Na ndiyo njia alizokuwa akizitumia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipomuuliza huyu Abu Razin, vipi Mwenyezi Mungu anaweza akahui waliokufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu kwa mfano. Akamwambia, ya Aba Razin, ama marabta biwadi kaumika mumhilan, ama marabta biwadi kaumika mumhilan, yani ushawahi siku moja ukapita katika ardhi za kwenu huko zilizopigwa na ukame, zikaungua majani yakawaka, ikawa hakuna hata kitu. Thumma marabta bihi yahtazu hadhira, kisha ukapita siku nyingine ardhi ile ile iliyokuwa imeungua kwa ukame ikawa inamemetuka kwa kijani, kwamba imemea. Akasema, bala, nishawahi, kama nishawahi kuona siku moja ardhi imeungua kwa jua, ukame ukasheheni, lakini ardhi hiyo hiyo mara nyingine nimepita nikaikuta imejaa mimea. Nishaliona hilo jambo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fakadhalika yuhyi Allahu al-mauta, ndiyo namna hiyo hiyo Mwenyezi Mungu atakavyowahui waliokufa. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha somo kubwa, nalo hadithu nasa bima yaalamun, ongea na watu kwa vitu wanavyovijua, usipate tabu ukaongea na watu kwa vitu wasivyovijua, kama tabu tunaoipata sisi wasemaji wa kisasa. Tunatafuta vitu tunavijua sisi tu, kisha tunakuja navyo mbele za watu, tunawahubiria ili nao wavifahamu. Matokeo yake watu hawatoelewi, na inakuwa ndio sababu ya kutukimbia, na wakauona hata huo Uislamu wenyewe ni mgumu mzito. Tumsalieni Mtume Muhammad. Anamwambia Abu Razin,
unataka kujua Mwenyezi Mungu anapokoi mauti waliokufa, akumwambia atachukua udongo, ataitia roho, ataikanyaga kanyaga, kisha ataichemsha kidogo. Akumwambia maneno hayo, akamwambia kitu anachokijua wewe, kwani kule kwenu ardhi yenu huwa haipati na ukame? Sasa inawezekana, naona. Kisha haitokei wakati mwingine ardhi kame ikamea? Sema, ya Rasulullah, hilo jambo la kawaida. Kama fakadhalika yuhyillahu al-mauta, ndivyo hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowahui watakaokufa. Kwa hiyo sisi sote tutakufa siku moja, na baada ya hapo Mwenyezi Mungu atatuhui. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kama Mwenyezi Mungu anasema hivi sasa mimi nafanya kazi ya kuhui waliokufa. Ndio maana imetumika fi'lu mudhari. Kwa watu wasiojua fi'lu mudhari, wamesoma angalau darasa la saba, imetumika present continuous tense. Kwamba hivi sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya jambo hilo, ana huyu aliyokwisha kufa. Wewe mwenyewe ulipo, mimi hapa nilipo, huwa nikafa kisha nikafufuka, na wewe huwa ukafa. Na zoezi hili Mwenyezi Mungu anaendelea nalo kwa namna nyingi. Mwanadamu ana cells za damu, ana nyeupe na nyekundu, ndivyo sivyo? Si ndio tunasoma biology ndogo, tunasemaje kule? Zile kila siku zinakufa na kuhuika. Yaani wewe hivyo ulivyo sio yule ambao kwamba ulizaliwa. Sio. Kila siku white blood cell na red blood cell zinamfanya wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake anazihui na kuzifisha, ndio unakuwa. Inapatikana ile growing system, numu. Ndio maana Mungu anasema mimi nafanya kazi hiyo kuanzia sasa. Lakini chukua kile kitendo cha kuwa unaenda kulala na ukaamka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje pale? Allahu yatawaffa al-anfus hina mautiha. Jamani, hamna mtu anajua Qur'ani? Wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku alladhi qada ilayhi almaut wa yursilu al-ukhra. Aya wazi kabisa, Mungu ndiye anayezikuwa nafsi hiyo wakati wa kufa kweli. Kuna siku tutakufa, anaofanya kazi ile ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini anasema pia kule kulala kwenu mimi nawaua. Mimi nafanya na yule ambaye kwamba nishamalizana naye, ikiwa amelala na ndio nimemuua katika kulala kwake, huyo haamki tena. Huyo haamki? Yawe kuna mtu akwambia inshallah tuonana kesho bwana, tuonana. Akiingia akijifunika, kesho nyewe mnagonga mlango mpaka mnavunja. Yule Mungu kishamalizana naye pale alipokwenda kufanyaje? Kulala. Na yule ambaye kwamba bado nataka aendelee, basi ndio fayursilu al-ukhra. Umuamsha na wewe ukaamka umejishaua kwamba alhamdulillah nimeamka. Ndio maana Mtume Muhammad anakwambia baada ya kuamka asubuhi, sema maneno haya: alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma. Hivi mnasema neno hilo? Wa ilayhi nushur. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuhui baada ya kuwa alitufisha. Yaani kipindi kile unakwenda ndani ukapiga dawa ya Mungu, ukateremsha neti yako, ukamwambia mwenzio tulale kidogo, maana neno tuambia tufe kidogo. Ngoja tufe kidogo. Sawa? Ukipata bakti ukaamka asubuhi, sema namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa uhai tena baada ya kuwa aliniua kidogo. Na nitakupa dalili ndogo ya hilo ili turudi katika Qur'an. Wewe ukimkuta mtu kalala muda mrefu, saa moja, saa moja na nusu, masaa mawili, muamshe ghafla kwa kishindo, muamshe, piga kelele hivi, alafu muone namna anafanya.
lazima atakimbia japokuwa sentimita 10 au kilomita kasoro kidogo, kisha ndo anakuwa na akili. Ushajua kwa nini? Kipindi kile umemwamsha anakimbia, mwili mtupu, roho haipo. Sema kwa sababu anao ile magnesium ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mwili wake, roho uko ilipo bado inamumwilikia, kwa sababu anafsu wa roho tofauti yake inapatikana hapo. Kuna ile taharu roho yako, hata ikiwa iko Kagera wewe uko hapa bado ina umeme inaokufikishia ule mwili wako. Kwa hiyo kipindi kile umeamshwa ukatoka mbio, unakimbiza wewe, unatoka mbio na roho inakufuata mpaka ingie. Ikishaingia vipi? Mbona kuna nini? Si mnanielewa vizuri? Haijawahi kuona hiyo hata siku moja. Vipi kwani? Mbona ukusema vipi kwani ulivyotoka pale kitandani? Pale ulitoka maiti. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo ukiamka asubuhi sema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani. Namshukuru Mungu ambaye amenihui baada ya kuwa aliniua. Wa ilaihi nushur, na kwake tutakusanya.